Karibule mbioka ya nabili. Gama zumaga katonda. Edikenzo tansuwa mbuzungu. Edikenzo tansuwa kwa kaya ruzungu. Edikenzo tansuwa mbuzungu. Kwa ya karabuwa kazi kenzo mwini nadiru za mbuzungu. Saha. Nani omlana? Ate saha by the way. Saha tamayi ruzungu. Tansuwa. Saha simuli ya konga ya karabuwa. Saha kan challenge. Akati kwa. Edikenzo kan challenge mi. And who else? Kamilio ni mjamule kabulesi. Mbadi mene kwa hivyo. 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 Mbadi mene kwa hivyo